nze kachichengali Uri chintu wansi wenjuba Wansi wenjubeno Jari chintu chisinga mkwano Zimbera ize Kasta nimba nono mwana wena londa Zimbera ize Kasta nimba nono mwana wena sima She got me days on looking bright. She got it all, I must admit that I'm falling. Why me say? She made the changes in me life. All loving so profound with definite meaning. Ngori na kwagala, ngori chintu chiba vere. Ngori na kwagala, ngori chintu chiba tere. Nemo wo mwavu, wanchiri ero mera ize. Ngori na kwagala, nindabiketu. Kamo jambo, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, habari ya usiku na pia habari ya usana kwa kujiunga na mimi mchana huu wa leo ama asubuhi ya leo. Naitwa Dube kutoka Dube Daily na leo nimekuandalia mambo kem kem. Tuanze. Ningependa ubonyeze hii alama ya subscribe na uone jinsi baraka zitakavyo kunyeshea. Omba, ningependa kuongelelea walevi, wale ambao wameolewa na walevi, wale ambao wanaishi na walevi. Na ningependa usikize haya mambo ambayo nitakwambia hadi mwisho wa video hii. Na naamini ya kwamba utajifunza mengi. Ikiwa wewe ni mlevi ama ikiwa wewe unaishi na mlevi. Katika mwaka wa 1981 kuna mwanadada huyu ambaye aliolewa na mwanaume fulani. Mwanaume huyu ikawa kwamba yeye ni mlevi. Na mwanamke huyu alikuwa anaitwa Wairimu. Wairimu alioleka wananjenga na wakawa wameishi vizuri mpaka walikuwa na watoto. Lakini jinsi miaka ilivyokuwa ikisonga ndivyo mzee Njenga alizidi kuwa mlevi. Na ulevi si kitu kizuri vile. Ukinywa kunywa lakini usinywe kupindukia. Tumeona walevi wengi katika barabara ukifanya vituko vyao, hata wakati mwingine pia isweti pia huwa anachukua mbili tatu, lakini ni maisha yake. Back to the story, Wairimu na Njenga wakawa na shida sana. Njenga alikataa kuacha ulevi kabisa. Ikawa kwamba familia ya Wairimu wakawa kimuhimiza mara kwa mara amwache Njenga kwa sababu ya ulevi. Ikawa ni vigumu. Anakuja kama amelewa. Na saa zingine labda mara kwa mara Wairimu ikawa anaitwa na majirani, njoo mchukue mume wako ameanguka kwenye mtaro na amelewa kabisa. Wairimu anamchukua mume wake na kuja hadi kwa nyumba, lakini ikawa ni mazoeano. Huyu alichoka kweli sababu kuishi na mlevi si rahisi vile. Kutoka mwanzo hadi hapa naamini ya kwamba umejua hii story. Kabla tuendele, naomba ubonyeze hiyo alama ya kupenda, like button, like, comment, share, kitu kama hiyo, na uone jinsi baraka zitakavyo kunyeshea. Tuendele na story. Sasa huyu Wairimu iko siku alikaa akasema, hapana, huyu mzee mimi nitamfundisha adhabu. Adhabu ambayo itafanya yeye aache pombe. Bas, kama kawaida Wairimu akaitwa na majirani, njoo mchukue bwanako amelewa, ameanguka kwenye mtaro. Kama kawaida Wairimu akaenda kachukua bwanake, lakini raundi hii hakumleta nyumbani, ila alimpeleka straight kwenye mortuary.
Da, mochari ni mahali pa kushtua kweli. Mzee akatupwa kwenye mochari na ile mili pale hivyo. Wairimu akaambia mochari attendant ya kwamba huyu mtu akiamka mwambie yeye ni mfu amekufa asiye kusumbua. Ikawa ndio hivyo, mzee akatupa kwenye maiti akalala. Lakini baada ya muda kidogo ama baada ya masaa kadhaa, pombe ikawa imeisha mwilini, jamaa akaamka. Alipoamka akishika huku yashika watu ambao wamekufa wajeka kwenye fridge bado. Akishika huku ndio hivyo hivyo. Da! Mzee alishtuka kweli, akashtuka kweli. Akaanza kubisha mlango afunguliwe. Mochari attendant alipokuja, kila ambacho alifanya, alimpiga kiboko ama viboko huyu njenga. Akamwambia wewe ni mfu shetani wewe. Rudi ufe na wenzako pale hivyo. Nini mbaya na wewe? Njenga akawa ameshtuka akisema kwamba oya mimi si mfu. Kuna makosa yametokea mahali. Ikawa ni mabishano. Mwisho wa story, njenga akaachiliwa, akaenda nyumbani na tangu siku hiyo hajawahi kunywa pombe. Hata akisikia ile advertisement ya pombe kwenye televisheni, yeye huzimisha televisheni na aenda lala kwa kitanda. Niambie kama wewe uko na mlevi kwenye comment section, ungependa usaidiwe aje? Ungependa uunganishwe na Wairimu ili pia naye akusaidie mume wako aache ulevi? She got me years on looking bright. She got to tell her most admit that I'm falling. Why me say she made the changes in my life. Asanteni sana katika kutazama video yangu hii. Ningependa usubscribe na kila wakati ninapo eka video mpya utakuwa mtu wa kwanza kutazama. Na pia bado jinsi nilivyosema mara ya kwanza, ukisubscribe hapa baraka zitakunyeshea tele. Asante sana, naitwa Dube kutoka Dube Day. She got me years on looking bright. She got to tell her most admit that I'm falling. Why me say she made the changes in my life. All loving so profound with definite meaning. Ngori na kwagala, ngori chintu chibabere. Ngori na kwagala, ngori chintu chibatele. Nemovo mwavu, wanchiri edo mera izere.